Oasis Village Hotel, hoteli la kifahari lililoko Malindi, kaunti ya Kilifi, leo hii mchana limeshuhudia mkasa wa moto. Jekumwas Unywele, chifu wa eneo hilo, alieleza kwamba mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa hatimaye umeteketezwa na moto huo. Huku kiini cha moto huo ambao ulikuwa unasambaa kwa haraka hakijulikani kufikia sasa. Hakuna yoyote aliyeangamia katika mkasa huo, huku wazima moto wakifika wakati mwafaka kuokoa yaliyosalia. Muhammad Nur, MNY News. Nikajua